Licha wa Kenya kuendelea kulalamika kuhusu serikali ya William Samoei Ruto kuendelea kuongeza tax pamoja na fee, kama vile unaona hapo kwa screen halisi waome amekuja na proposal nyingine ya kuongeza fee. Kama vile unaona land CS halisi waome proposes increasing land transaction fee, an official search of land will cost 2000 from 500 in cooperation of trust will cost 50,000 up from 5,000 and the confirmation of boundary disputes will now cost 5,000. Kwa hivyo wa Kenya wakiendelea kulalamika kuhusu uchumi kuharibika lakini pia kuhusu tax ambazo zinaendelea kuongezwa kila siku pamoja na fee. Sasa Alice Waome amepropose kwamba kuwe na mabadiliko katika mambo ya land, na sasa utakuwa unalipa aration of trust, utakuwa unalipa shilingi 1050 kutoka shilingi 1500 ambapo imekuwa ikilipo hivyo kwa zaidi ya miaka 30 ambayo imepita. Tazidi kufahamisha zaidi, niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section.